Kwa hizo miaka zote nimekaa dunia, I've never been happy to be Kenyan kama hii mwaka, mashallah. Unajua kitu moja, watu wanaangalia vile Kenya youth tunezamua. Kenya tunakuanga na akili. And I thank all the people, watu wa ground, vile tumeshikana. Mesikia Tuesday, bado tuko huko. Yani nashukuru, nafurahi sana kuwa Mkenya, yani nafurahi sana. We are setting, hadi tunaitwa sasa. Watu wa Kampala wanatupigia, Kenya tuko busy. Watu wa Uganda, watu wa South Africa. South Africa ni wa shebedu sana. Yani misijaona inchi imechanganyikiwa kwa hii dunia kama South Africa. How do you go and elect a white? Yani South Africa inakuanga confused, tuachane na hiyo. Yani inchi zote za Africa zinatupigia simu. Tuko busy. Hello Gen Z Millennium. Line busy. Kata simu. Tuko site. I'm happy and I am waiting for Tuesday. Yani Tuesday. Huh? I'm very happy to be Kenyan. This time I'm happy. Yani Kenya is a very good country, blessed country. I'm happy. We know how to stand up for our rights. Tumesikia rege sana. Unajua nasikiaga Bob Marley alikuja na ile ndege akafika airport. Ati akaseti kikitu, akaambiwa ati hawezi seti, akarudi. Lakini ni kama hiyo moshi aliseti. Ilibaki, mashallah. So mana tunajua get up, stand up, don't give up the fight. I'm very happy to be Kenyan, sincerely speaking. Hata naweza toa speech 200 hours. I'm happy to be Kenyan. I have so many reasons why I'm happy to be Kenyan. I'm happy to be Kenya. I'm happy to be alive at this time. Manze RIP tu kwa kila mtu amekufa. Unajua, so sad. Nasema hao ndo real heroes. Achana na watu wengine wanaongea huku, wanajifanya, wanatumwa, wanabutita. Butita anachukua vijana wa shebedu hapo anaweka. Ati yo waongee. But hiyo si point yangu, hata sijafika point. Point yangu ni unajua watu pia president aliyekati kwa ground wa muangalie ground. Hao ndo wamemchomea sana. Imagine ati Jagua hata alianguka MP Starehe, ati Jagua alikuwa mtu wa huko, hadi amepatiwa CS. Jagua mwenyewe hata hakuna kitu amesaidia watu wa Starehe. Jagua hata uwezi ni mtu mmoja amesaidia. Jagua hata ile studio, hata ule Ziki hakusaidia. Mimi nafurahi vile kina Ramba hao watu walikuwa na kiburi sana. Jagua hata ukiambiwa name someone, one person Jagua amesaidia, you cannot even name one. Hawezi name one, mtu mmoja Jagua amesaidia. So hiyo kitu inanibamba, yani unanipata vile wana shwe. Alafu ama MP walikuwa anajifanya manzi au ndo yani inanibamba. So I'm very happy to be Kenyan, but bado hiyo si point yangu. Point yangu ni Chipukiza. Mnakumbuka vile president alishinda Chipukiza? Alikuanga huko president MC. Yani mimi nawaambia vijana, acheni bangi. Bangi ni mbaya. Chipukiza alikuanga hadi amepatiwa show KBC. Lakini unajua ukivuta matire unaonanga kila kitu ni sawa. Mimi nimeenda hadi kwa page ya Chipukiza, haezi ongea kitu juu ya finance bill. Ameona hata ameongea, haezi ongea. Alinyang'anywa huko kazi. Yaani mambo ya Chipukiza, lakini mwacha nikwambie. Chipukiza, mimi hata siwezi blame hao watu. Unajua kama kijana ukipatiwa, Mungu amekuweka mahali na umepata opportunity, use it very good. Chipukiza yani alipatiwa opportunity president MC. Chipukiza alipatiwa opportunity, yeye ni akapatiwa hadi kipindi KBC. Wewe niambie nani anapatiwa kipindi KBC alafu inafungwa? Kijana anavuta bangi sana, hata anaona kila kitu ni sawa, ajui opportunity ni nini. Alafu Chipukiza na Jaguare ni watu walikaa hapo wakasahau ground. Wakaanza kuona ni watu wakipedeje, hawakuji ground na tusuti. By the way, siko baya Chipukiza, you have never been funny all your life. You have never been funny. Mimi kuna watu yani hawajaichekesha watu kwa hii dunia ni Chipukiza na MC Jesse. Na ule Profesa Amu ule anakuwa. Yani kuwa nyinyi hata. Chipukiza ulipatiwa platform lakini ukachoma juu ya matire. Unatembea Chipukiza anatembea na tenti ingine hapo kwa gari yake hapo nyuma. Anadanganyanga watu sijui ni event. Kwa gari yake nyuma na anatembea na tent kwa gari. Anafungua kila mahali akienda, anafungua tent, right? Tuchome nyama. Kidogo nilisikia hiyo tent hadi anaweka huko shule. Hadi ma students wanaona hiyo tent. Wanashanga, kwani mtu anaishi hapa kwa gari? Number one, mimi najua shule si yako. Shule ni ya Catholic. We live in reality. Na hiyo ndo kitu najaribu kuambia vijana. Live in reality. Live pali uko capable na yani mbuzi kinasema kila mbuzi akule na urefu wa kamba yake. Chipukiza unadanganya shule. Wewe mimi ndakwaje na shule na niite Omolo ama niite Njuguna? Shule kama ni yako siite Chipukiza, ile jina yako unaitwa ngaji ile ya Kikamba. Lakini mimi najua shule si yako, lakini umeandika hapo jina sijui nini founder. Kama shule ni yako, shule mimi najua wa Catholic wameshikana jua hiyo shule.
Kama shule ni yako, siuandike jina ya shule. Andika jina ya shule, jina yako ya pili, ama jina hata mtu wenyu. Nasikia uliita huko Churchill, Churchill akafiki kuna weshimiwa, akajipata peke yake. But hata wewe unchipukizi, wewe ni mtu hata usipoongea about finance bill, I cannot blame you. Honestly, I cannot blame Chipukizi if Chipukizi does not talk about finance bill. Because, wacha matire kijana. Wewe umevuta matire, hadi unaona tu world ni kama siju. Everything is okay. Uliblow opportunity mzuri. Mungu alikuwa amekupatia kukakaribu na president. Yani ungejenga vijana, lakini wewe na huyo kijana huyo ako na jina gari. Wewe na jagwa mkasa au watu. Usi, wacha tu niseme, wewe na jagwa mkasa au watu wa ground. Nini mna ride too high muko huko na magari, masherehe, maposhi na matudem, mukasahau watu wa ground because Jagwa mwenyewe alinyimwa opportunity, stare. Mbona Jagwa akiongea juu ya finance bill? Because Jagwa hata akiamua support ground, ground haimtaki because alikuanga merciless kwa ground. Akienda kwa serikali, serikali haimtaki. Niliona ile siku president alienda kupanda shamba, Jagwa anasukumwa huko. Mungejua hiyo opportunity mulikuwa mepatio hiyo wakati na president. Mungeitumia vizuri msupport ground. Sasa oneni mambo ya naba. Naona ya kibadilika, badilika, badilika. Mambo imewabadilikia kipetero kiyesu. Michipukezi personali siyezi mlaumu because minajua ni matire. Bro punguza mashada. Sasa tent unaishia. Nana atembea na tent, mtu kama una atembea na tent kwa gari. Tent, kila saa uko na tent kwa gari. Mambo gani ya kifedule? Mambo gani ya kifedule? Alafu naambianga, weed ni mbaya. Number one, bangi inafanyaga, unaona kila kitu ni sawa. Bangi inafanyanga, au live in reality. Yani bangi iko na madhara mingi, itakuharibia wewe maisha yako kama kijana, na una pesa. Sasa ona watu walivuta tire, wakasahau hata ground. Wewe mwingine si wa tire, Jagwa si wa tire, mimi naongea juu ya Chipukizi. Chipukizi alivuta tire hadi akasahau watu wa ground. Alisahau. Jagwa tunaweza sema ni kujisikia. Yani aliona yes, you know. Najiangalia kwa kio. Najiangalia kwa kio. Nikaona siko starehe. Nikaangalia. Bro ulipatiwa hadi kazi imbo ya CS. Lakini hujaitumia. Yani nyinyi badala unajua inaitwa giving back to where you came from. Giving back. Nyinyi hamku give back to where you came from. Chipukizi ukaenda ukachukua ule kijana ule mkonda. Anaitwanga nani Katelo. Na Katelo, unajua Katelo is one of the people wale wali trend. Katelo seem funny by nature. Ali trend tu. Sasa wewe umeshikilia Katelo na Katelo wezi. Nakumbuka hadi ile Ibru TV Chipukizi. Ulitoka Ibru TV ati walisema waongezee Katelo. Anini. So ungeacha Katelo aende ya kwa assistant wako ubaki huko. Lakini mimi Chipukizi watu usipopost, I understand. Punguza matire kijana. Wewe kijana mdogo na unaweza pata hata future huko kwa kama. Juu umeleta mamishonari wakafungua shule. Punguza matire sasa. Punguza matire. Matire ndo inakuharibia bro. Ukipunguza tu hivyo matire, unaweza enda mbali. Ndio maana wewe hata najua wewe you are confused. Because mtu amevuta bangi, unajua bangi na wewe unafikiri bangi inakuonesha kila kitu ni sawa. Ndio maana warasta unapata ngana kufanya vitu za ushebedua, kuli nyama, sijua nini. Yaani mambo yao tu ni ya kifedule fedule. Na hiyo ndo kitu sasa, Chipu ukaenda ukaingia. Sasa ona, KBC ulipatwa kipindi mzuri. Ikaenda. Ibru ikaenda. Government MC ikaenda. Because hamkuwa mnajua kukaa kwa ground. Hauko unajua mambo ya ground. Alafu mtu mwingine ule na shangaa. Niliambia watu wa president. Butita si mtu wa ground. Butita ni comedian. Sasa huyo pia ndo alichukuliwa. Unajua kwanza ni wacheni wambie. Unajua, Chipukizi akona tabia moja. Kila mtu atakutana na yeye, hata ndo maana labda hata waliona hata wewe wakutoe. Unajua ungeenda huko uone Tyler Perry, ungeanza kuambia kila Chipukizi akikutana kila mtu anamwambia unajua niko na shule. Unajua niko na shule? Sijui come to my school. Na shule si yako. Unajua hata waliona utafika huko uone Tyler Perry, uanze kumwambia mambo ya shule vile akuje shule. Yaani wewe una Chipukizi is living in a life that does not exist. Na ndo nawambia hizi ni maradha za nini? Ganja head. Kila mbuzi ya kule na urefu wa kamba yake. Kama kamba yako inafika hapa, kula hapo. Sasa wewe unataka, sasa ona vile kimekuramba. Kimekuramba. Lakini wewe siwezi kukulaumu. Wewe kitu nataka kuadvise Chipukizi. Wacha weed.
Punguza hiyo hiyo shebedu. Wacha kuvuta hiyo kitu bro. Jusaiye buo na zile tu, you guys count opportunities zile chipukizi amekuwa nazo na kazi waste. Can you count them? Countless opportunities. Because ya ki...